Unasikia mwanangu? Nasema hivi, uzi ule wa 3 uweke humu, kucha, nywele hakikisha umeweka humu. Hapana mama. Shika. Hapana mama, mimi bado mtoto mdogo, siwezi kufanya yote hayo. Nasema ushike. Shika kimwiki. Shika. Na hilo ndo jukumu lako. Kuna viumbe hawataki ndoa, ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ndoa ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafanana. Kuna viumbe hawataki ndoa. Halo? Ndio, hapa ni mimi. Mume wangu? Kwani naongea na nani? Wewe Tatu nenda wapi? Tatu nenda wapi wewe? Wewe Tatu. Wewe Tatu. Wewe Tatu. Mwangaza wangu mulika, nimulikie. Mwangaza wangu mulika, nimulikie mie. Mwangaza wangu mulika, nione napo kanyaga, maana sioni napokwenda. Pia kabariki ndoa yangu itimie, nina mpenzi nampenda. Binadamu kama mbogo, hawana kujua na wanaleta vitisho. Wana mambo ya uongo na kuferishana, uchawi na upo. Kuna viumbe hawataki ndoa, ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ndoa ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafanana. Kuna viumbe hawataki ndoa, ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ndoa ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafana sana. Jonge, kukuwapa taarifa kama tunakuja. Niliwapatia taarifa. Nini sasa hivi? Mbona hapa makufuli tu hapa eleweki? Mimi mwenyewe nashangaa. Hata simu pia nilipiga, wakaniambia kwamba wako nyumbani. Hiki kitu kimenishangaza sana. Tutabishana sana, lakini anaojua kweli ni Kilundumia. Maana yeye ni kaka yake na Tatu. Kuna viumbe hawataki ndoa, ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Dada, mbona huyu kaka paka saizi hajaonekana na watu wa nje? Mbona wakaga wepesi? Mbona baba anakuwa mzito hivyo? Hapana dada, huyu atakuja tu. Hata usiwe na wasiwasi. Yeye atakuja jamani. Yaani nyinyi jiandaeni, mambo mazuri yanakuja. Na nyinyi tengenezeni makoo kwa ajili ya kunywa. Kuna kunywa, kuna kula. Mtakula paka msaze jamani leo. Msijali kabisa, anakuja rafiki zangu. Hao jamani, nyinyi wenzangu mnasemaje? Dada yangu, mimi nadhani ni sawa. Mwangaza wangu mulika, nimulikie. Mwangaza wangu mulika, nimulikie mie. Mwangaza wangu mulika, nione napo kanyaga, maana sioni napokwenda. Pia kabariki ndoa yangu itimie, nina mpenzi nampenda. Binadamu kama mbogo, hawana kujua na wanaleta vitisho. Wana mambo ya uongo na kuferishana, uchawi na upo. Kuna viumbe hawataki ndoa, ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ndoa ila ndoa itafungwa na siku hiyo. Nipishe
Nipishe nipite, mpenzi wangu kapata ajali. Nipishe nipite. Mpenzi gani tofauti na mimi? Mabwebo, nilikwambia msauzi mkeka umechanika. Kaenda kuna Tatu pale. Kakuta kufuli. Tatu hayupo, wazazi wake na Tatu hawapo. Sasa tena mimi Bibeke na Tizo ni moto kotea mbali. Lakini sio yeye. Lakini kwa mpango ya Mwenyezi Mungu ndoa itafungwa. Inaweza kuchelewa lakini kidogo sana, lakini na asilimia kubwa ndoa itafungwa. Hakuna cha mipango ya Mwenyezi Mungu pale. Ile ni kaza Bibeke na Tizo, na nakuhakikishia kama ndoa itafungwa ile, mimi nitatembea uchi kijiji kizima cha bila nguo. Utembea uchi utakoto umeamua wewe mwenyewe. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ndoa kwa uwezo wa Bibeke na Tizo, hii ndoa haifungwi. Inafungwa. Haifungwi. Inafungwa. Haifungwi. Kuna viumbe hawataki ndoa ikafungwa, na siku hiyo tukafanana. Dada, toka saa 5 ya asubuhi tuko hapa, umeona, na sasa hivi ni saa 11, posa haijaonekana na wala kuja hawajaja. Sasa dada yangu, mimi natakiwa hivi nirudi kwanza nyumbani nikampikie mume wangu apate nini chakula. Wakileta posa dada, utanisemesha na penye itakuwa kesho. Dada, mimi naondoka, itotokea utanijulisha. Ngine shoga yangu, naomba nirudi kwanza nyumbani, maana yake kule kazi ni nyingi. Toka asubuhi tuko hapa tunakusapoti wewe. Binti yangu, twende tuondoke. Mungu wangu, mimi wamenitia aibu. Maskini sura yangu naiweka wapi sasa mimi jamani? Mwe mtoto huyu jamani, si amekuaje huko mimi jamani? Si nkuveze viene jamani, hivi watu wataniangaliaje mimi jamani hapa? Kwa kitendo walichonitendea jamani. Mungu Baba, Mungu nisaidie mimi jamani kwa aibu hii niloipata. Wadogo vane wankolene. Masala gako waombezi zene vyenevyo. Kwa kweli wameniweza. Tena wameniweza sana. Jamani, ni aibu ikoje hiyo maskini ya Mungu mimi. Watu tangu wamekuja asubuhi mpaka saa hizi saa 11. Lakini watu hawajafika hapa. Jamani, kuna nini huko kwanza? Jamani, leo mimi nimeaibika. Tena wadogo vane ninaibika walelo. Sijui mpaka lini mabinti wa Afrika wataelimika, kwa sababu binti tumepanga naye vizuri. Saizi mambo hayaeleweki. Wewe Jonke, wewe unaishi humu, nilikuachia hii kazi ya kuwa unamlinda, nimepoteza muda wangu mwingi sana. Mambo gani haya unafanya sasa? Yaani mimi nikuelewe nini sasa? Yaani unafanya kazi gani? Unanisaidia kipi? Abduli, wewe yule binti ni jirani yako kabisa pale, lakini taarifa kamili haieleweki yani. Sasa tunafanya nini sasa? Mambo gani mnafanya? Geradi, nini sasa rafiki yangu? Unafanya nini sasa? Mambo gani haya? Uliniambia utapambana na nini? Mambo gani unaleta rafiki yangu? Napoteza muda mwingi sana kwa ajili ya kupambania jambo afu wewe ueleweki. Yaani na maana nikitoka na wewe unaacha kabisa yani. Napoteza muda, napoteza fedha, gharama kubwa kutoka kule kuja huku, na umeniaminisha kila kitu yani. Alafu leo hii sielewi yani. Yaani kipi kinaendelea sielewi. Sielewi nini kinaendelea. Mambo gani haya mnaleta? Sasa mzee vipi? Baba mzee Timizi baba. Naam. Baba umenifanyaje mzee wangu? Kwa lipi? Mzee wangu Tatu niliongea naye na akakubali kuolewa. Leo hii watu waleta posa, mzee wangu mnawakimbia. Maana yake nini mzee wangu? Kweli hiyo? Mnanizalilisha mimi sasa mzee wangu.
Unadhani mimi jamii itanionaje? Wananichukuliaje? Kwani mabinti wapo wangapi mtaa huu? Lakini kaeta riziki nyumbani hapa. Mzee wangu, mzee Timizi. Kweli hiyo tunafanyaje mzee wangu? Baba utanilaumu bure. Mimi mwenyewe nilishangaa baada ya kupokea simu nikaona anaanza kukimbia tu ovyo. Baada ya kupokea tu simu. Kwa hata sielewa ameenda wapi. Endelea tu kumtafuta mwanangu. Usijali. Si unajua tena maisha ndo haya na mimi uwezo ukimbiza naye. Sina. Kwa sababu mimi miguu inauma nimeshakuwa kibogoyo. Endelea kumtafuta. Mtafute baba, mtafute mpaka apatikane. Kimbia tu ovyo. Yaani hata simuelewi kama ni ng'ombe si mbwa kicha. Yaani hata sielewi kabisa alikoenda. Saidia duku mkoba. Maana unamona gupela nyedu ovyo kiti ng'ombe kiti waisazi. Yaani mpaka alikoelewa kabisa. Endelea duku mkoba. Endelea kumtafuta. Sawa mzee wangu. Umesema nimtafute Tatu. Tamtafuta. Ile kiukweli Tatu amenifezesha. Wala sikutegemea kama itakuwa hivyo. Wana mambo ya uongo na kuferishana, uchawi na upo. Kuna viumbe hawataki ndoa. Ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafanana. Kuna viumbe hawataki ndoa. Ndoa ikafungwa na siku hiyo. Dogo, nimekuita hapa. Nina shida muhimu sana. Pia ni kazi maalum sana kwako. Nina shida. Mwambie basi mshauri John Kelly. Najua urafiki sana na yule mkaka kutoka South. Si unaelewa? Unajua mimi yule mkaka kutoka South nimemuelewa sana. Kingine, naomba unisaidie. John Kelly aweze kunikutanisha na yule Msouth. Nitakupa chochote. Mwambie na John Kelly nitampa chochote sana. Kila anachokitaka. Na kuonyesha kama vile nipo serious kwa hilo jambo. Kwa muda tu ukuje kumsikiliza hapa, naweza nikakuzingatia. Ukitimiza utakula zaidi ya hivi. Sasa sikiza nikwambie. Nafahamu fika John Kelly na yule jamaa Msouth kama mapacha. Mimi nitamwambia John Kelly, ila kuzingua nitaiba namba nitakuletea. Wow, umenifurahisha sana na una akili nyingi sana. Ukitimiza hivyo nitakupa vitu vingi sana. Zaidi ya hivyo ngoja kwanza nikupupuse. Shikana hapa. Ya maji yo. Sister umetisha sana, tajiri, umepoa. Utanikuwa basi. Habari. Wewe, tulia hapo ulipo. Nilikuwa nakutafuta sana. Mimi ndo mwamba hapa town. Nataka nichanganye mtoto wa juzi uje utambe hapa mjini. Mimi hapa ndo King Home. Niletee pesha utakuja nikumalize dogo. Yaani kama unaweza mgusa hapa. Gusa. Uone kama ugeuke kuwa bata hapa. Ibra, usitoe mkono. Familia yao naijua ni wachawi sana. Angalia kilichomkuta Harmonize kwa Diamond. Weka hapa kama mwanaume. Gusa uone kama sikuharibu sura. Akauka kuwa bata mdogo wangu. Sikiliza alichokwambia jamaa. Inawezekana kwamba huyu jamaa kwao ni wachawi sana. Gusa uone kama utabaki na nyota. Nabeba nyota yako hiyo. Wewe kama una mwanaume gusa. Wana mambo ya uongo na kuferishana, uchawi na upo. Kuna viumbe hawataki ndoa. Ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ila ndoa itafungwa. Binadamu kama mbogo hawana kujua na wanaleta vitisho. Wana mambo ya uongo na kuferishana, uchawi na upo. Kuna viumbe hawataki ndoa. Ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafanana. Kuna viumbe hawataki ndoa. Ndoa ikafungwa na siku hiyo tukafanana. Ila ndoa itafungwa na siku hiyo itafana sana.